Jumatatu tarehe 10 mwezi wa Oktoba, Jonathan Lelenguiya mlinzi katika kampuni moja pa jijini Nairobi, akafika pahala pa kazi asijue hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuwa hai. Inadaiwa kuwa kijana huyo wa miaka 23 alivamiwa na kujeruhiwa na Jibwa ambazo zinakisiwa kuvuka ukuta kutoka kampuni jirani alipokuwa akifanya kazi na kumjeruhi hadi kufa kwake. Leo hii tumeungana na familia Jonathan Lelenguiya ambaye ni Mkenya mwenye alikuwa anafanya kazi askari ama watchman kwenye kampuni moja hapa Mombasa Road, na kwa bahati mbaya tumepata ujumbe kwamba umbwa kutoka kwa kampuni jirani lilimvamia, kumuuma mara kadhaa na kumuua. Kulingana na upasuaji uliofanywa katika makafani ya City ya Paji Nairobi, ulibaini kuwa mwenda zake alikuwa na zaidi ya majeraha 55 kwenye kichwa, mikono na miguu, na alifariki kutokana na kuvuja damu nyingi. Kwa upande wake, mwanaharakati wa kulinda haki za kibinadamu Frederick Ojiro alisema kuwa kampuni husika inapaswa kuchukua wajibu. Na katika postmortem report, hizo umbwa zilimuuma kwenye kichwa, zikamuma kwenye miguu, zikamunya muma kwenye limbs za chini, na kwa sababu ya ile bleeding over bleeding jamaa alikufa wakati alipofikishwa hospitali. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba hizi umbwa zilikuwa zenye hii kampuni yenye jamaa alikuwa anafanyia, bali zilikuwa za kampuni jirani. Lakini kampuni jirani wakati uko na umbwa za aina hiyo, kwa nini usiweke fence that can guard, as a security buffer? Why do you put a short fence na unajua kuna umbwa hatarini? Ya pili, pia tumeona kwamba katika the crime scene, kampuni yenyewe ambao umbwa zake zimeua huyu kijana, sasa zimeinterfere na crime scene na zikaweka atol offense. Kwa hivyo hiyo tunasema is interference with the crime scene, and we are demanding that the investigative agency come to this issue and arrest these individuals who are trying to interfere with the crime scene. Ojiro aliongezea kuwa hadi kufikia sasa hakuna yeyote aliyekamatwa wala kushtakiwa, ikizingatiwa tukio hilo lilitendeka wiki moja iliyopita. Aidha, Ojiro aliongezea kuwa wafanyikazi ambao walishuhudia tukio hilo ni kana kwamba walikatazwa kuzungumzia tukio iliyojiri. Hakuna yoyote ambaye ameitwa na hata kufunguliwa mashtaka kwa ajili ya haya mauaji. Jambo lingine, pia tuko na familia hapa vile nawaona, na wamelia wakisema kwamba wenzao ambao pia walikuwa wanafanya kazi kama maskari pale wanahujumiwa, wananyamazishwa na mapolisi na wenye kampuni ili wasiseme ukweli ambao walishuhudia wenyewe. Kulingana na nduguye Lelenguiya, alikashifu tukio hilo huku akisisitiza kuwa ni jambo la kusikitisha mno, wakiomba kuwa haki itatendeka kwa mpendo wao aliyekuwa na umri mdogo. Sasa tulishangaa sana kusikia ndugu yetu alifariki ikiwa na mainjari ya umbwa. Kwa hiyo mali yenye ndio alikuwa wanafanya kazi, tuliongea na jamaa mbeleni, wakasema iko umbwa yenye iko hatari kwa hiyo kampuni. Hiyo kampuni inaitwa Swami. Sasa yeye, kulingana na mimi kupigiwa simu kufariki kwake, nisikia ameuawa na maumbwa. Sasa kuja kwa hii mosha, niliona ya kwamba jamaa yenyewe aliumizwa sana sana, sababu jamaa kuna mainjari mkono, ameumwa mkono, nyama hakuna, kichwa ameshikwa huko koo, miguu kuna maalama kabisa. Sasa sisi kama familia tunanilia haki ya kijana yetu. Kwa upande wao, familia ilisema kuwa tayari wameripoti tukio hilo kwa maafisa wa polisi na ile idara ya DCI, lakini hadi kufikia sasa hawajapata suluhu, wakiitaka serikali kuingilia kati ili haki ipatikane kwa mwanao. Mwanaumbwa on Monday tarehe 10, alafu akapeleka hospitali, he passed wakati alikuwa anapeleka hospitali. So tukakuja leo hapa kufanya postmortem yake.
na pia tulipeana ripoti kwa police na DCI. Alafu mpaka sahi hatuna ripoti yoyote ambayo imetolewa kuhusu hiyo kesi. Na pia tulikuwa tunaomba serikali to pay justice. We only want justice to be done, and then sasa familia ipate haki yao kulingana na kenye ilifanyika. Ojiro aliongezea kuwa watahakikisha kama afisi ya kutetea haki za kibinadamu kuwa familia ya Lelenguiya inapata haki wanayostahili. Tunasimama sawia, imara, kidete na familia hii. Tuko tayari kujitolea kuwapatia mawakili na tutafuatilia ili tuhakikishe kwamba wenye hii kampuni na wenye wanamiliki haya Jibwa wameshikwa na wamefunguliwa mashtaka, na tuhakikisha kwamba hii familia imepata haki haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sisi tunaomba IPOA waingilie hii maneno, tutawaandikia barua rasmi. Kwa hivyo iko ujumbe kamili kwamba kuna mapolisi ambao wanatepea katika kazi, wenyewe sasa wamegeuka, wanataka kufunika hii kesi. Na pia tutaandikia rasmi Internal Affairs Unit ili wachunguze hao officers ambao wameshindwa kutekeleza haki kwa familia. Nikiripotia runinga ya Ibru, jina langu ni Winnie Maganga.